Wabebe! Wabebe! Ladies and gentlemen, boys and girls, grandpas and grandmas, girlfriends and more boyfriends, welcome to the biggest show right now. I'm talking about Wabebe! Welcome to Wabebe Experience. I'm the Dance Yanni manager right about now. My name is Hypola. I got DJ Carrion on the ones and twos. Alafu po bada bada ni kona bazoo. And then kona penda muziki. This is your show. So right about now, nataka kuwapeleka jani ya East Africa. Kitambo kidogo tulianza hivi. DJ Carrion, tulianza aje. Well. Kama vip nataka kwenda na we. Au kama vip nenda daddy andae. Bas kama vip twende ote tamashani. Honey twende tuka play. Tabia hiyo na wose nilete. Jiwa misi wezi kwenda na we. Tata mwingine wa kutugimita honey. Haiweze kani ni kwenda na we. Wewe kwa mgundi ya unafamani. Mana nomba kwenda na we tamashani. Chumba we usi nizuge. Tena kama vip nomba ukaoge. Kama nikikuta unanitania mana moyo wangu nimekupa fire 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 fire. So right about now, we are in love with you. If you're watching us right now, we are madly in love with you, DJ Carrion. Fire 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 fire. Najua kukikuta tajuta kama nikikuta unanitania. Mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi chizi na mjinga kabisa. Mimi ni mfungwa tena mjinga. Nimejileta gerezani. Tena sikuwaza nitakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana. Sijaliwa ni mambo ya ujana. Kukupenda wewe. Neno yalisemwa mengi sana. Una wakati nilikata tama. Kukupenda wewe. Sichoki. Moyo mashine. Ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme. Nimekupendea nini? Moyo mashine. Ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme. Alikuja mtani, alipata nimeketi, sijakula lunch, akaniambia Hypola, Lisa. Muda mrefu cha bila tuonane, ezi gani mimuleta kwa mnyumbani, karibu nikupe kiti, unieleze nini mama. What do you say? Ya bila lipo kakawanza kulia, alafu, oh na mshinda kuongea, hata mimi mwenyewe nikaumia, nikuliza kwa nini analia. Wabebe! Fire! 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 So right about now, kama unapitia heartbreak, hindi show inashonesha, unakuwa uko sawa. DJ Carrion!
Hivi we mwana wanani, wewe mwana wani, demda otu umekwaga wapi, wewe umekwaga wapi, naomba usinipe kisogo, nataka nifungue wangu moyo, wede we nina miliki gari, na sasa lipo gereji kidogo. Attention, attention, baby can I get your attention? Me sino baya, sino baya, just wanna give you some love and affection. Sijui ndako wapi, ila naomba nitembe na we. Nina mengi, ninataka niseme na we. Sijui ndako wapi, ila naomba nitembe na we. Nina mengi, ninataka niseme na we. Nataka seme na we. Listen! Somebody! Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. What's the code? Too far far champion boy, nite bwana Samata. Mapembe ongeze mkia. Na ukini bip tunakupigia. Let me make one thing clear. Bla bla bla, saki kusikia. Yeah. Chun. Chun. Rudi utotoni. Usipotembea utabebwa mgongoni. Too far far champion boy, nite bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia. Na ukini bip tunakupigia. Let me make one thing clear. Bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba. Kuzi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi ya ni bamba tu bamba. Sa unaweza kuzaa kizaza. Sisi ya na fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda. Sibado tuko macho mida ya wanga. Funga mkanda, kaza na kamba. Ama ufata nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga. Unasemaga chambua kama karanga. Maisha na musiki. Acha maneno weka musiki. Kiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini. Piga musiki. Safari na musiki. Acha maneno weka musiki. Kiba unachopenda na chitaka kucheza. Cheza musiki. Mama tiyo mshika. Kama tali mimba. Chaka chaka. Sema omugongo guluma. Nafa. Mukwano wange.
Janguano. Omugongo Gulumba Carrier. So in Uganda, when I dance guitar, but they talk and it's on Uganda. My sweetie, sweetie, number one. My baby, oh, you're number one. My darling, number one. Roya, mama, mama. My sweetie, sweetie, number one. My baby, oh, you're number one. Oh, Roya, mama. Carry on. Kwanza kabisa naitwa Wilson Buru aka the Wild Wolves aka Bazoo. Uko salama, sema wa bebe. Sema wa bebe. We want to take it just a little bit. Kidogo tu kabla tuanze. Kidogo tu, want to take it back kidogo tu. This is a song yani watu walikuwa yani the original wine song, the original twerk song, yani Alikiba wakati alikuwa. Are you ready? Salama kwa sasa. Whitney kosa. Bwana kid kid bwana DJ. Misa na sala baba yule. Sadiki baba yule. Baba yule. Ale baba huyo. Katoka kazini zawadi mkononi kaleta na ungo. Ale baba huyo.
Katoka kazini zawadi mkononi kaleta na uwa. Usipate tabu ya kupeta mchere. Ale baba umerudi ni peso dani karingishe. Ukonje amina sarai walinie na mimi niringe. Nitame ila baba mama na mjomba jitu wamepigana. Wame mwaga maji kitandani kwa kona suka wamechana. Ila baba mama na mjomba jitu leo wamepigana. Wame mwaga maji kitandani kwa kona suka wamechana. Ililia sana. Dadi, kwani Shabani mwana alaliaga kifua cha mama, kwani na yule mwana hata anko mangi yule bandala video anapendaga kuyaga usiku, kwani yule ni nduguyo. Tena dadi ukitoka na mangi anaingia, ananiletea mazoka na pesa ya kutumia. Ila Shabani simpendi, apendi kunipa hela, kazi kumpiga mama pesa anachukua. Wanaka siri siri wenye mabano wanachofanya, hata nipiga nikikwambia alishasema. Wanaka siri siri wenye mabano wanachofanya, hata nipiga nikikwambia alishasema. Mama aniseme nisiseme, sema oh niseme oh, niseme nisiseme, sema niseme oh, niseme nisiseme, sema niseme oh. Wawe, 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 wapi kelele, kelele! Fire, fire, fire! Fire. Wapi kelele, hype on the wheel! Fire, fire, fire! Wapi kelele, DJ Carr! Fire, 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 fire! Alafu, alafu! Wapi kelele, enyu wewe! Fire! It's what it's all about. Thank you so much for tuning into our Baby XP. The hashtag is our Baby XP. To condone it, to conduct us, to go in there. And all of the social media platforms are live and active. Thank you so much for taking time to tune in. This is the party station. This is where we do all the things for the nation. Sema wa bebe! Wa bebe! Well, muko tayari? Muko tayari kweli? Ah? Ngoja. Iyo, tutafunga na tutafunga na usijali. Right about now, I want to introduce an artist right about now, baby. And I tell you every time that we're here on our baby, whenever we have a female artist, I feel so great and I feel so good because, in fact, this particular artist, yani, yeah, she has bars on bars on bars. You know, see what's anyway, wengi wako na bars. When does I drop my bars? So this young lady who's coming through right about now, akona bars on bars on? Ati, bars on bars on? Bars. On bars. Apo sawa. Are you ready? Yeah. I say, what baby experience? Are you ready? Yeah. Are you ready? Yeah. Then make some noise for Silverstone Bars! If I was a rich girl, if I was a rich boy, then your ass can get it to keep pocket house steady coming ready. Yeah, if I was a rich girl, if I was a rich boy, then your self can get it pocket house steady. Señoritas, you need to meet Mr. Amigos. And your heart is iko kwenye manigos. Okay. Hona maringo, yeah. Tunde adi carnivore. Tuko kama onjivo na shusha adi nadi poni mogia mbaka kwa pilonda fanye rude to default. What is there? No keeping class. You do a sipping glass. Na kufutia kisha. She go play hard to get like a mouse in the touch. Boy, see me and he drop like that.
my nose, drop him. Then I tell his boy, by my nose. Double S, I ain't nothing like y'all. Them get a chop mush, but what you chop about? Huh? No money, uno not get much money. Me a deposit in a bank and shit funny. Cause I'm ugly, is that you, honey? Me a honey, rap on wall like mommy. Mommy, then if I was a bitch girl. Can I get it on a cinder, call my bed in a condition, how to make it so. If I was a rich boy, then your ass can't get to the people get out steady, come be ready, yeah. If I was a rich girl, can I get it on a cinder, call my bed in a condition, how to make it so. If I was a rich boy, then yourself can get to the people get steady, steady. Hey guys, how y'all doing? Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. If I was a rich girl, man, I'm up in that drill music. Drill? Let's go. I'm the best female rapper in this country. Don't forget that. My name is Silverstone Buzz. Yo, yo, hey, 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 hey. Let's go. Yo. What I say? I say, Look at my outfit, princess. You can't find that on Pinterest. Money plus interest. It's how the shit go with business. All of them girls is witches, bitches. All of them stitches. If she come chill with a star, lies, wishes. Look at my outfit, princess. You can't find that on Pinterest. Money plus interest. It's how the shit go with business. All of them girls is witches, bitches. What? All of them stitches. If she come chill with a star, lies, wishes. Sipping on liquid Jameson. What? Psych is more bum. I do not chat with petty ones. And that's like everyone. I got the EP unlock and the album is barely done. I'm in a VIP, little bitch, no luck, you ain't getting none. What? Me can't link up, the deal is garbage, can't meet up like parallel. I'd rather have the upper hand. Do you understand? Do you comprehend? What's that you said? Yeah, I thought you was yapping some. What you on my line for? Yeah, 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 I thought you was getting some. Look at my outfit, princess. You can't find that on Pinterest. Money plus interest. It's how the shit go with business. Cause all of them girls is witches, bitches. What? All of them snitches. You should come chill with a star. Lies, wishes. Look at my outfit, princess. You can't find that on Pinterest. Money plus interest. It's how the shit go with business. All of them girls is witches, bitches. What? All of them snitches. What? If she come chill with a star. Lies, wishes. Got so much to do, I can't talk to these bitches. Young hands, some of them bushes. I hop on the track and the flow is malicious. Young brown 10 years, she look delicious. But she looks suspicious. DJ. That's how niggas start snitching. Well, go on, my people. Thank you, thank you. Thank you, guys. Thank you, guys. My name is Silverstone Buzz. I'm glad to be here. We come to entertain y'all. I hope y'all entertain. Yeah. Yes, sir. What we can only ask you for so far away! Fire! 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 Okay, we can only ask GMC. Yes, what we can only ask you for so far away! Fire! One more time, what we can only ask you for so far away! Wagwan, wagwan, karibu sana, karibu sana. Welcome. Wagwan release. Hi, how you doing? We appreciate your bars. Thank you. The motto is Silverstone Bars. Literally. Una bars. Of course. So first of all, let's appreciate the bars. Whoopi kelele, where, fire! And like you said, everybody loves some drill. And, yeah, man. And all, and it's growing, and it's a passion, and it's a vibe. So for you, what's the thing that, you know, keeps you going as you get into this vibe of drill and everything? Okay. Basically, you know, just listening to music from Kenya and from States, UK, that's literally the inspiration. As an artist, the minute you hear music, it's a vibe all the time. And you just feel like creating. So the more I'm exposed to the more I'm exposed to new music, yeah, the more I create. So right. I would say that's the inspo. Also, Brooklyn Boys. What became of Brooklyn Boys? Fire! Yeah, man. It's amazing. It's amazing that also you talk about that, because it's good that you can mention other people, because the aim is always, like I said, there's a saying that says the people at the top collaborate. Oh, yeah. Yeah, they don't compete, they collaborate. So gotcha. It's great that you can draw inspiration from
Brooklyn Boys. Of course, yeah. So talk about some of your latest tracks. Brixton, let's talk about Brixton. Brixton, that's a song I did with AJ from Brooklyn Boys. AJ is a big homie of mine. I love that person to death. So we linked up and recorded the song with Clue. And then the video came out literally two days ago. You guys go and watch that. Two days ago. First time you worked with Clue. So tell us, what makes Clue that person that you keep on going? Oh, wow. Yeah. I met Clue in 2016. Okay. Yeah. So, and he was the first producers in Nairobi to embrace me because I'm from Nakuru. Yeah. Nakuru, what do you want Nakuru? Yes. So when I came to Nairobi, he was one of the producers that really, you know, like took me under his wing. Mm-hmm. And so that's why I keep going back. And so me and Clue have grown together. He's growing as a producer and I'm growing as an artist. And I feel like both me and him owe each other that. Yeah. So that's why. And you keep on creating and building on that relationship. You know, people ask, I mean, you have amazing bars and everything. And the inspiration is evident. Yeah. But what's that thing? What's that one thing that inspires Silverstone to write the bars? Apart from money? Yeah. Yes, apart from money. Okay, so I would say the love I'm getting from unajua my fans every day. Like right now I'm meeting new fans and you know they're gonna be, are you gonna follow? Yeah, yes. So it makes when I see that, like after I dropped Brixton, I got literally 200 plus followers after the song. Nice. So I was really excited. So I'm like, this is a new crowd. I need to go back to the studio and, you know, create something fresh. Yeah. Yeah. So I would say that the fans, especially new fans. Fans are out happening, my new fans. Hey. New fans, make some noise. Fire. That's what I'm talking about. All right. So, I mean, also, so what's the plan? Because you have the bars, and so you situate the bars in different genres. Yeah. One of my favorite tracks, of course, is Boozy Gang. Wow. And you did your stuff there. But you put them. How do you pick where to put your bars at? Oh wow. Wow. I don't think there's a formula really. Uh-huh. Like they say, if it's not in you, you can't teach it. Like I can't teach the next person how to think of bars really. Yes. When I hear a beat like that, you know, certain words come to me and then after the certain words, then now I can rhyme from there. But it's not something that I can really tell you at ABC. Mm-hmm. Not really. Yeah. So lazima, it's the vibe basically. It's the vibe. Especially when the beat is created ukiwa studio. Mm-hmm. Ah. In a chic. Yeah. It attacks you immediately. It attacks the thing and then you just write the bar. Ooh. Basically. So there's one particular one that's my partner favorite, which is Wah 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 Wah. Let's get it. And then a Boozy Gang. Yeah. Yes. And you were featured there. I want us to just sample a little bit of it. I bet. Are you ready for it? I'm ready. Let's go. Wah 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 Wah. Hey! Nita down up and I got Wah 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 Wah. Manzi ni wako lakini na ga Wah Wah Wah. Haka ni pilo na kia la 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 la. Wah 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 Wah. Hey! Wah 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 Wah. Nita damu na penanga ha wa wa wa. Mazi ni wako lakini na ka wa wa wa. Hey, hey, haka bilo na kia kula la la. Yeah, wa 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 wa. I say wa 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 wa. I'm smoking it za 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 za. I'm smoking it loud, it's not from around. Got me in the cloud, I'm in a hot. I'm in a cut with my girl Chanel, but I'm rocking that Prada da da. These other bitches can't compare, cause I'm like nah da da da. Hey, checky. I'm in a game that's cheesy. Split you in half like Tammy. Up your money bugging long like Dreddy. Sammy, see Sammy. Who is the best? You tell me what. Head on my time like what? She gonna sleep, that money my crush. Toja chupa, sit na waka waka. Sit na waka waka. Gode keep it issue, sit na washa washa. Sit na washa washa. Ati mna tubonga, kwetu ni no wahala. Sani siku siku, shari nataka dawa. Wa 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 wa. Nita adamu na penanga ha wa wa wa. Manzi ni wako lakini anaka wa wa wa. Haka ni pilo na kia kula la la la. Mi say wa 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 wa. Wa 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 wa. Fire! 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 Let's get it, let's go. Wa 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 wa. Hey! Musuma ni wako lakini anaka wa wa wa. Nita damu na penanga ha wa wa wa. That's a bar. That's a punchline. Double S. Okay, see you to double S. Double S. It's about to go down. Say. Tell us about how
How did that happen, that collaboration with the with Boots Again? How did it? Wow. How did... Ooh. Yeah, I think I received an email and then I was like, Bomboclat, Boozy Gang. Hey, it was like, I was like, wait a minute, that's Boozy Gang. And then I listened to the song, I'm like, God damn. Yeah. I was so happy. I'm like, hey, yo, when are we recording? I love who they called me. They linked me up to go and record. I did my verse and then I sent it. Okay. And then they were very happy. Yeah. And then, you know, Squeezy, you send someone a song and then they don't care. Yeah. Like in Isosa, them they're like, oh shit, they said, oh, we love it so much, you need to shoot the video. Yeah. And so we went and shot the video at I think it was Kilimani. Yeah. Yeah, and the rest is history. The rest is an amazing song. What became the way away? Wow. Yeah. Bra, da, da, da. Y'all like that? Ish. Y'all like all this one? Right. So now all the new music you're working on, what's the plan? What's the plan for Silverstone? What's the plan? The plan is planning. Yeah. So I have a joint project, Mina Barack Jacuzzi. Y'all know Barack? Yeah. Manos. Yeah. Yeah, man. So we have a joint project. It's 7 songs. So each and every song is a song by me and him. Wow. And then it's a gangster love story like Bonnie and Clyde. Okay. So the first song, we're in love. The second song, we're in love. The third song, I don't like you. The fourth song, he doesn't like me. The fifth song, we hate each other. And the seventh song, he dies. Whoa. Yeah. So wow, you just... Wow, wow, wow. Yeah. Yes. It's Mojus. Called... Yeah, man. Mojus. Mojus no dies. Mojus. No. No Mojus, period. Yeah. What you know? Oh, snap. Okay, so how's it working with Barack? Oh, it was very interesting. Mm-hmm. When I called him to the studio, he takes his time. And then when he calls me to the studio, I take my time. It's like, when I'm busy, you're not busy. When you're busy, I'm busy. But yeah, we recorded in 3 different studios. We started the project in my studio. And then we went to Snowball. And then we went to... the expensive ones. The production was real nice. Yeah. And we completed the whole thing. So yeah. And then we just shot the video. It's out. It's called Balenciaga. Hey. Balenciaga. We have a video. Yeah, the video is out. We're in love in that video. You go and check it out. Yeah, check it out before Mambo Yende Mrama. I'm saying. Sai bado wanapendana. Yeah, so literally. You better go check it out because after that, it's things problems. Go south. They got death, destruction. Yeah, man. Sounds like the government. Oh, yeah. All right. So if people want to follow you and get more of your music and subscribe and share, what are the handles? You just type Silverstone Bars, and the Bars has a Z, not a S. So Silverstone Bars. Silverstone, just the way you say it. Silver and then stone. You got it? Yes. Okay. Silverstone Bars. With a Z. With a Z, yeah. So Silverstone Bars with a Z. Okay, on a picture of them, super, it's me. Well, all right then. Okay, that's so, all right. So DJ Karen Rizzelli is queuing up the brand track. Wait, listen. Now that you know where this is at, this is where you're supposed to come through, man. When you have new music come through, all the songs from the beginning, the love, the suffering, the connection, and the death. And the death. We all want it to be right here. Probably you got then it. Then after that, we'll have a resurrection. You got it. No worries. No worries. It's going to be right here, all right? Thank you, Willis. So are you ready for Silverstone Bars one more time? Woo! I say, you ready? Woo! Are you ready? Woo! Then make some noise for Silverstone Bars. Fire! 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 I need a brick of something. I need a brick of something. All that damn on my dick need a brick of something. Why I said might break some. All this cash on my wheel might take some. Cause everything real, I don't even fix some. Boys not shit, I ain't even tryna did some. Hey, come back, oh did some. Flip dough, make beard and kick some. Brick, pump, brick, not water when I lick some. Me say glue on the beat, stupid, I might lead some. Cause I be all up in the ear, might ear some. You say your bag heavy till I come wear some. Custom, custom when I wear some. Custom, customer, and you pierce some. Shop top, that's enough. You okay or something? Baiting muscular, any pierce something? Take the mascara off my fear sign. Hit it from the back, make me feel okay, son. Why I said Kenya might pierce, son?
I be in the block, shut the place, son. Whoa. Speed, speed, that's a pace, son. I'm coming with a wall, better pray, son. What is that? Some brave, some. I be in the block, shut the place, son. Whoa. Full speed, that's a pace, son. Coming with a wow, better pray, son. Pamba Safi, come and cook, I'm pick a A1. Boy number one, stumble with my A-sons. Bad boy, cause it's just can we anyone. Nicky rap, cause it beats the float, come a space, man. 5-8, bugging by a nico gang dab. Soon as you want, you rep my mori on Zenza. A block, wanna turn over the shopping center. Tuna fanya magic, so the base be la anger. Bricks on bricks, mina die paper, na masuda wa indisa. Sana die favors, go rap mini jig. Why you say, minim strict, why you say, see what's true. Hey, Kenya, my Pearson. Cause I be in the block, shut the Pearson. Hey, speed, speed, that's a Pearson. I'm coming with a wall, better pierce, son. What is that? SS, I'm brave, son. I be in the block, shut the pierce, son. Whoa, full speed, that's a pierce, man. Coming with a wow, better pierce, son. Period. Thank you guys. Thank you guys so much for having me. Thank you, Willis. Me have a man that to do 9 to 5 work. So me never really happy go work. Beep on me ear, what me do work. Tell a house so red, then go to work. It's been a minute, in a minute, I'ma work. Me not care what the pussy them a chop hold. D-chat, stay I'm in a blackboard. When me drop this, can you just drop? No, 10 toes, pan concrete. Me want geese, when me done, when you last came. One take, what me do work. In the studio, I'm on the first date. Give him a update. Run with my style, download the update. My bitch cute girl don't have top fears. In a London, say yes, me. What me do? Work. Give me some blood clot gunshot. Bitch, where you at? Wanna see you with a tough mouth. Half naked when I'm going to the uptown. Likes for my Instagram, yeah, when it posts now. They wanna know where I'm at, I'ma wear about. Of course, YSL, I'ma wear it out. Some girl, I talk crap, but we care about. Pussy, this scene, I ain't no play about. Cops on my door, now I'm a chai. Wanna trap or not, nigga, say I. Expensive when I shop. Them bitches in them bum ass Louis Thais. I give them an update. Run with my style, download the update. My bitch cute girl don't have tough fears. In a London, say up me. What me do? Work. What do you do? Work. Let's go. What me do? Work. You better work. You better work. What me do? You better work. You better work. You better work. Wow. All right. Fire. Are you ready, ladies and gentlemen? I say, gonna walk. Hope you're gonna walk. Kilometer na walk. Remember the hashtag to use is WebMXP, and make sure you follow us up on Informa. On YouTube, it's Willis Traburu's WebMXP Experience. And if you go parlay with Pia, on TikTok, it's Wabebe.xp, Wabebe.xp official on Instagram, and Wabebe.xp main on X. That's how we do it now. Muko tayari kweli. You can't muko tayari. This next artist was a old jama. Huyo mutu. Ni mama ya kutaki. Na pia ni kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo. Sema kufinish kumalo. Ati leo ni kufinish ku? Leo ni kufinish kuma? Asi muko ready kweli? I say, are you ready for this next artist? Are you ready? Make some noise for Pipsy G and Spoiler for 3D! Second chance, nani goda me to grasp. Yet with the purpose, great why you are to catch the right path. But the goda na to love to go down on a knee. Some god see to the rise. We rise from dark on the ground. We rise. This is the moment we rise. From dark on the ground. Stop
Life uwaga ina take a turn. Life join a kwaka term sometimes. Sa zingine ni kali neza switch anytime. Si tuko ready for war. BMIGs tuko strong hardcore. Maombi daily jona ni must. Na adi tukitrip tuna rise very fast. Nimepitia vitu mob. Vitu risky mangori hot. Walai nimepitia a lot. Lakini mana god ajai ni acha down. Shukisha ego. Acha maringo na god atakudiglo. Challenges for life lazima ziko. This is the moment. We'll rise. How pretty is your neighbor? Juu wangu Johnny Ben. Jana saba ili ni bamba. Venye bana lipendi. Lizumba liye tenda kisuga kidogo wale. Unatupeleka mbio. Hizo ni cloud mbili tofauti. Tuende tena. Watu wangu. Tipsy G in the building, Mr. Black Chocolate, Mr. Kufinish Kumualu, Mr. Shumpe Le Shumpe, Mr. Taki Nakati. Wagwan, watu wangu. Spoiler, 4-4-4-4-3-4-3 in the building. Let's go! Haya, wake up our sasa. Tipsy. Let's go! How pretty is your neighbor, juu wangu Johnny Peck. Jana saba ili ni bamba, venye bana lipen. Nilizumba liya denda, kizubi zubi gang. Nili check, nika check, again and again. She's a 10, kame iva, kasipo geuzo, kataungua. Nika diva, kanasumbua, kanafanyadi mina shiva. Nasina kiwa, mina cheza shua, kata jipa, suda nijua. Peck, check, confirm, nishake mbaka tam. Na venye choka mevaa, kame ni jam. Na pato si jangam, mataka ni jina ya kam. Na inafanya na jam, bana inafanya na jam. Taki na kati, taki, minataka sana, taki, nataka kukujua sana. Chini ya maji, taki, minataka sana. Taki, nataka kukujua sana. Taki na kati, taki, minataka sana. Taki, nataka kukujua sana. Chini ya maji, taki, minataka sana. Taki, nataka kukujua sana. Mama Tipsy, fetish yangu wagafani. Yani bora kona bunda dredi na ni mali safi mtoto wa nyumbani. Short and sweet to be sexy, she be my queen. Kana dunga dera, kana taka mini cheki. Pale kwa hip, kakitak, mimi kuisha. Kwanza kakiumali Lipsi mikasha nibakisha. Zai mina sip maliga menifikisha. Mama mini kichizi super ni bang. Check confirm nishake mbaka tam. Na venye joka mevaa kameka kame ni jam. Na bado si jangam. Mataka ni jina ya gram. Na inafanya na jam. Bana inafanya na jam. Taki na kati, taki minataka sana. Taki na taki, nataka kukujua sana. Chini ya maji, taki minataka sana. Taki na taki, nataka kukujua sana. Taki na kati, taki minataka sana. Taki na taki, nataka kukujua sana. Chini ya maji, taki mimi nataka sana. Taki nataka kukujua sana. Spoiler 4-3. Leo ni kufinish kumwalo. Leo ni kufinish kumalo, kufinish kumalo, kufinish kumalo. Wika tena leo ni kufinish kumalo. Ati kufinish kumalo. Sema leo ni kufinish kumalo, kufinish kumalo, kufinish kumalo. Mana Tipsy kufinish kumalo. Na masani risky kudunda kudonjo. Zon tuko on na tuko juu ya mangango. Magodi chok na ile kwela no. No, ukundo haga na haga, biki bamba wa baba. Sana kwanza mapaja, ziwa tupisha rada. Cheki tukala, tupinga mara kwa mara. Kuchanganya wa baba, wabate tucheda. He's taking you for lunch, now you're taking you for granted. Yani for money, unapembu dafu nane. Na band noja kam, sasa unagushia champion. TFWB, wabe FD ukema. Leo ni kufinish kumalo. Wati nili? Kufinish kumalo. Wikatina. Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo, kufinish kumalo. Ati leo ni kufinish kumalo.
ku finish kumalo. Leo ni ku finish kumalo, ku finish kumalo. Nikiimza kijo kwa beat, me kill me umada. Na siku zote suna just spoiler ndo papa. Poa kila rima wanalia sindo wanataka. Uliza mana tipsi venye siwa. Cheki kama ni luku na piga di riba fresh. Na kiti kijo kwa kori ni mejipin mabenz. Na kaka nika prowski lazima nika test. Na kama hakuna ati leo ni ku finish kumalo. Uweze ni getu kinitresa di kwa bando. Kuwatokea na watokea na kiprado. Ni pack and chill ni kisip yangu ha. Ati leo ni ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Leo ni ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Leo ni ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Sema leo ni ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Ku finish kumalo. Wapi kelele ya Timsi Gina spoiler wewe. Ati wapi kelele ya Timsi Gina spoiler wewe. Leni kufinish kumalo, we finish kumalo. Yani design. Karibu nisena tena sana. Shukran sana, shukran. One more time, make some noise. Esh. Karibuni mazi, yani ni kama yani mukichukua tu hiyo kalamu ama sijumu na type kwa simu ama nini mukiandika tu kitu yani ni hit. How does that feel? How does that feel? Tuanza na spoiler we. Ni feeling poor na haiwezi fanyika bila God. So naweza sema ni God siku zote na ni feeling poor sana. Kuona wasio na sing along song. Ni feeling tu yani msanii anaweza, msanii mwenzangu anaweza express deadly sana. Msani mwenzako tipsi I express. When I feel aje wewe. Mambo madogo hayo maze. Hizi ni vitu zidi. Tumebarikiwa tuko favored. Mimi nasema ga hivyo. Ni vitu tumezoea sema mambo madogo. Hivyo tu. Yeah. Na sasa hapa hivi when you there are two specific songs that you did that they had a bit of meaning and emotion over and above the vile tunajua ya ninyi wasema napenda pia masherehe ku finish kumaloi TC. Ulifanya moja attribute Jambi and another one we rise based on what's been going up na ku reject tuambia ni hiyo mbona mulifanya hizo songs mbili. We'll rise kwanza. Hiyo ni doba inatuguzaga sana ndio maana umeona tumeingia tukakuwa surprise kidogo kwa nini nafungua stage. Yeah. Hiyo ni doba iko na meaning kwetu sana. Mabro wetu kidogo walikuwa kwa situation karibu tuwapoteze. Yeah. So ilikuwa kama Thanksgiving kwa God, ilikuwa ni second chance aliwapea. Maybe utawaleta hapa sijui next week ama nini wata explain. Ilikuwa God tena na like a boss. Walikuwa kwa accident kidogo na kina Ranz Kubi. So ilikuwa Thanksgiving, unaona ni doba sad sana kwetu. So hata tukisikia hapa unapata tuko chini yani ki design. Yeah. But go through your stuff yani kama msanii and you know the fact that pia muliamua kuandika about it because wase wana tu yani sherehe likes views etc but ajui pia as artists mnapitia vitu zenyu yani so how do you mnafanyaje yani mincorporate hizo stuff kwa the songs that mnatutolea yani spoiler unaweza sema vipi naweza sema as in kila song si ufanya si kila time inakuwa gati ati ni sherehe ni venye amesema for example Leo Will Rise basically ni song tu, yo song adi personally inatufanya gadu tuna feel emotional. Ni song tu, sijera ntasema aje ilis. Yo song inatoka, ina express tu vitu mingi zenye zimefanyika. Si bado tu kwa kina godi tena. Pia sisi, kuna point tulikuwa tunaombea time kama hii una get. So, basically, yo song ni about tu life yetu wote. Na bado vitu zenye tunapitia, nilasema tu hivyo. Na mkifika hiyo point, njua pia kuna hiyo time, mmesema yes, of course kuna hiyo incident that happened, which is very sad, and we are glad muli pass through it. But the other thing is, of course, watu pia hawajui, vile tumesema, everybody wanafikiria ni sherehe, ni good times, yani, tips ya namaliza show, spoiler pia namaliza show. But ni nini hiyo, sasa huwa inawa keep over and above the success and the fans, watu watu wanawapenda, watu wanatuwatch, wanakupenda. What's that thing that keeps Tipsy G na spoiler yani mko grounded mnasema by the way tuko tu sawa yani ni nguvu ya saja acha tuseme sisi kama like a boss records sisi wote tuko na
background tofauti. Sisi wote in fact hatujatoka mahali poa sana. Okay. Wazazi walikuwa na struggle sana tukigrow nini nini. Mm-hmm. Unapata ukikumbuka hiyo situation ya kitambo na sasa hivi venye tunaishi. Hatuwezi taka kurudi hapo tena. So inabidi tuweke power daily wazee. Yeah. Hiyo ndio kitu natupush just. All right. Now ukiona sasa bila sasa the Abanton the movement inaendelea tu kupanda yani. Both as a movement and both as artists, individual artists. So saizi munapanga vipi, yani ndo East Africa, yani muendele kui radio wave, yani to take Kenyan music and Kenyan sound to the next level. Ase nseme, mali nimefika kimziki, nimenot. Enye, genre moja ikagi sana. Mali nimefika, nimenot even. Yeah. Yani ile power nilikamna yona TikTok na sai ngoma nimetua latest. Yeah. Nasikia katofauti kidogo. Okay. So bado inafaa tunarudi jikoni kena. Tuna re-strategize tena. Mm-hmm. Tuone nini inaweza shikasi tena. Mm-hmm. So tumefikiria vitu mbili tatu, kuna madoba zimeiva ziko jikoni. Ni venye haijafika time yake bado, but mambo ni noma yani. Yeah. Mambo iko on. Uh-huh. Yeah. Na kifikia hiyo part spoiler, kifikia hiyo part yenye sasa vile unasema sasa between TikTok na saizi, hiyo difference. So ni nini wa, because of course mtu anaweza feel pressure sana, so unasema guys sasa sijui kwa atachukua hii wata ni nini, but nini hiyo inafanya at least hata kama unatoa tu doba yani tunajua tu huu ni spoiler for 3, huyu ni tips, yani you are still maintaining who you are na pia amuruki everywhere. Basically naweza sema si kabla tuanze kutoa hizi ngoma tulikuwa na good relationship na mafans wetu. Tulikuwa tunafika kwa ground nini nini. Mm-hmm. So hiyo ndio kitu bado inatupush, as in doba zetu sisi personally tunasukuma ni mafans wetu. Okay. Na ndo wase bado hadi saa hii wametushikilia. Yeah. Na bado tunawapenda sana. Yeah. Yeah, si mnawapenda si ndio? Yeah, wapi kelele wewe? Hello. Naona umefunguka, umefunguka roho sana, mumeanza hata nyinyi kusikia mko touched. Sema uh-huh. Hallelujah. Ni sawa. Sina naambianga kila time hapa hivi kwa bebe. Even artists and even celebrities and everybody else, what humans tu ni vile wanapitia vitu zao. And the fact that people are entertained, see that they are on their lives now. Yeah, so ni ile tu tumefichaga white kwa mtandao. Mm. Mimi nitatoka kwa accident hivi na ni post picha yeye luku leo ilikuwa safi. Ume nimeumia unguka na sense na. Yaani tuko tunakuwa tu kwa fix fulani. Yeah. Lazima upatie wa say hope juu msanii ni kioo cha jamii, unaona. Huwezi onesha na uko chini juu kuna msanii anakuangalia, anakuangalia daily, mm-hmm. Unampatia nguvu, unaona. Sasa ukimwonesha uko chini hata yanakuwa chini. Yeah. Lazima unakaa top hataka uko na mashida. Yeah. But pia si ni binadamu, unakuwa na mambo hapa nje deadly. Deadly. Yeah. Watu wanaendelea tu kufanya mambo yenyewe yani. That's an amazing thing. And that's why I say hapa hivi normally hapa hivi kwa baby. Muko welcome mzee, mimi usema muko welcome, come through. Oh, you mvutieze mabitu zenyu yani sisi hapa hivi we are accepting for who you are. Sema yeah. Accepting for you and that tunapenda sana all the beautiful music. So saizi najua many people have probably approached you for collaborations and music. So unapanga nini yani kidoba yani unapanga vipi? Si kidogo tunataka tushikilie mana tips ina spoiler for 3 kidogo. Uh-huh. Tukifika level fulani ndo tutaanza ku approach for sale, but kuna wasema approach na kuna madoba tishafanya na wasanii kadhaa. Okay. Watu kama kina Saru, kina Brida. Je. Watu kadhaa tu wengine tuwezi fichua bado, bado ni mapema, but madoba ziko, makolabo ziko, but sisi kwanza tujishikilie kidogo masolo na sisi wawili. Okay. Hivyo tu. Na wasiwagi kuja kuitisha kolabo na kuja na pake. Nafika this dube. Is business, mwaza. Nafika this be. Is business. Yeah, ba. Usikuje tu ati yo, situfanya kakitu. Nasime kuwena? Pake. Yeah, you got to do that thing, man. Money talks and money talks well. Usikuje tu ati ho, ha, hi, ha, ho. So that's a good thing. Unajipanga po hivyo. So of course, pia kuna another thing pia pale kwa social media, kuna different parodies na nini. So today, pia tuambie the official accounts zenyu yani ndo tuwafuate pale hivyo as we wait for more music, more collaborations, more new things na watu wapake wafike be. Tipsyg_ pale Instagram ndo nimeona kuna wakora wengi maze. Wase wana kuliwa pesa hapa inje by the way. Cheki tipsyg_. Kama ni collab unaomba na kuna hiyo pake yenye spoiler nasema,
usitume pake kama uja ni video call kwanza. Mimi nasemaga hivyo tu. Unaweza kwenda kwa mtu mwingine. Video call tu uone ni mimi. Hakuna mtu mwingine anafanana mimi. Yeah. Yeah. So tipsyg_instagram, tipsygmusic pale TikTok, tipsygyoutube. Yeah. Na mimi ni spoiler_43 spoiler_official_instagram spoiler43 TikTok na spoiler43 YouTube By the way, kitu amesema ni muhimu sana kabla utume pake, please Maze. Video call uone hata ni yeye jameni, unaweza tumia hapo adhiambo na waidhera katika chwani mkidhani hapo ati ni spoiler bwana, make sure you video call that thing Maze. That number one, oh ni wewe. Asawa, because bila hiyo, hata reversal haitafanya kazi. So tafadhali, please make sure unatumia the right person. Na pia watu wanatumianga jina yangu kutuanisha watu pesa nyinyi. Mushindwe. Katika jina la? Yes. Hallelujah. Afsa, a big shout out to Kapela pia kwa ina billing. Big shout out to you, Mazen. Thank you so much, mama yako pia. Uko tu Aital tena sana. A big shout out to everybody. Yani, mimi unyo mina wa support all through and through. And hata mimi nitaanza kupiga video call kabla. Ni sawa tena. Asante sana spoiler. Thank you so much Tipsy for coming through. And even through, we've gone through a lot, especially this last weeks and this, yani it's been so much for this country and for you to do We Rise and for you to honor Jambi and for you to honor what we may die in terms of all these things. Just giving people hope that we rise. Hata kama kuke na down aje. Kuna watu wakadhaa hapa wamefanya jazi ya Manu, we rise. Tuko na FA Cup, wengine hata wana kitu, we rise. Kuna watu pia wamepitia vitu mingi sana, on a serious note, in this country, so many things have happened. But, it's important to hear the message that no matter what happens to you, there's another day, there's another chance, there's another hour, there's another second, there's another minute, and we rise. You dust the dirt out of your shoulder, the mistakes, the problems, alafu unajaribu tena the next day. And who knows, that day you try might be the day that sasa unaomoka and you make it. So keep on trying. Remember, successful people look like you and God loves you and that will never, ever change. Sema uwa, baby! Okay. All right. That's the right, that's what happened. Are you ready one more time for tips and spoiler? Are you ready? Yeah. I said, are you ready? Yeah. All right, DJ, do that thing one more time. Let's go. Ati ye ni bodybender vile anacheza na denda. Baby girl ukiakilisha ndo ntanza kutoa pesa. Na kama wine baby girl itachi chesa. Kwa puri niko best way chisha wata. Simi ndo bossy sezi ogopa kuspend. Yoshi ndanga na mimi ya kwa nataki ya kutrend. Na sendi na ye kutrend make a ten. Kuka fita depend. Lakini kila saye like Yoshi na meroesa. Akila time mini cheze na mpesa. Na sikatai the go shodo jo meweza. Na yuko amenipe baka waziri wa pesa. Takutajirisha na pesa ukiwakilisha. Takutajirisha pesa. Tajiri na pesa ukiwakilisha. Takutajirisha na pesa ukiwakilisha. Takutajirisha pesa na tajiri na pesa ukiwakilisha. Mimi ni waziri wa pesa. I'm not a spoiler, si ndo utanipenda. Jumili mama team sizo friend on atenda. Machara za michara zote tani kuna tenda. Hiyo ndio umebeba. Watu, sure. Watu, this is a new song inaitwa Tajirisha kwa account ya Spoiler Mazei na come next week, get ready. Hapa ni exclusive. No, hapa you know Joey ni sure hit. Sasa nyinyi ndio mmesikia wa kwanza. Twende tena. Fire! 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 Like a book. Dani mana, mana. Spoiler 43. Cheki goshodo joni bad girl. Digi makwela venya natingiza faster. Kama lifisa koni mada na hizo siana. Alafu ni kastona kanapenda mashada. Totola. Na sedi nini nika bad girl. Zigi mavela jona ganjia sadaka. Na kana ningam koni itajaga dipapa. Ni damu juu ya damu kila time nikichapa. Totola pasta. So lipidi nika. Shumpele. Ati nani mana. Shumpele. Selibidi nika. Shumpele. Ha.
kama nikabimbi bingi bongi mini na chapa karasta tamki nyongi kama kishata ni riski zigi mishika kana sadaka machingri bill na tupia toto na biashara ni yako kini pochi ni yetu mina chakia kwako wako sini wetu na kamogia shumpele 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 shekli alifikishe ofala digi siku la pongi na seti ni makiki na chohuta ni digi unangamsu unangamno kijipunta kuringi zbimbi inzaki kidato nta kutiche selibide nika shumpele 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 selibide nika shumpele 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 Abdala na baki amesimama ka baby doll kakitingiza ma cheki goshodo joni bad girl digi makwela venya natingiza faster kama lifisa koni mada na hizo siyada alafu nikastona kanapenda mashada totola na totola na sendi nininga bad girl ziki mavela chona ganji ya sadaka na kana ningam koni tajagati papa ni dam juu ya dam kila time nikichapa totola pata sili bidinika shumpele shumpe shumpele shumpe sili bidinika shumpele shumpe Shumpele shumpe Shumpele shumpe Shumpele shumpe Shumpele shumpe Shumpele shumpe Shukran, shukran, shukran Wapi kelele ya Stella and TCG So ya ita mawe nao Ina mutu weke mingu mingu Weke kumi mwekse, weke mwekse saizi So right about now I want us to Go high a little bit high. So right about now, destination Jumdown, Jamaica. But before that, a big shout out kwa kila mutu ame tweet pale, kwa kila mutu pale YouTube. Remember it, Willis Raburu's Wabebe Experience. Subscribe, notification bell, yani show ikianguka hivi. You're the first person to watch it. So right about now, ladies and gentlemen, destination above sea level. Kwa majina ni Hype Ola, niko na DJ Carrion. Situ chisalimi watu wa Jamaica. Kidogo, Carrion, Pepper.